Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ehe, leo tunaenda kuona simple craft ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe atatuongoza. Basi tuna material hapa au mahitaji yetu ambayo yatatusaidia kufanya kazi hii. Haleluya. Kama unavyoona hapo kuna rangi, yes, rangi ya kopo. Hiyo ni rangi ya mafuta. Yes, ni rangi ya mafuta ambayo nimenunua kwa shilingi 6,000 na brush hilo ni 1,000. Yes. Unapata vifaa vya ujenzi, hiyo ni ya kukatia waya. Yes, ni ya kukatia waya. Nimenunua shilingi 5,000 napo katika maduka ya vifaa vya ujenzi. Hivyo ndivyo inavyotumika. Ehe. Kwa mfano waya unaoona hapo ulikuwa ni waya mkubwa tu. Ulikuwa ni kipande kimoja kabla ya kutokea hivyo piece 3. Ehe, nikatumia iko kifaa kukata waya. Yes, nikakata waya ndipo nikapata huu ambao unaoona hapo umekunjwa. Kwa hizo mbili hazitafanya kazi kwa sasa. Tenda kutumia hivyo hapo. Hivyo ndio vifaa vitakavyohitajika. Utahitaji kuwa na hivyo vifaa vitatu kwa kuanzia. Huo waya nimeukunja kama unavyoona. Mara kwanza ulikuwa uko spread kama ule kipande kingine. Ehe. Hivyo ndivyo inavyotumika hiki kifaa. Unakata, unaingiza, una insert hiyo waya inakuwa katikati, tunaenda kukata kisha unabana. Yes, unabana. Mfano hapo naona imekatika. Yes. Kwa hiyo kiko very sharp, kiko very sharp. Kwa hiyo utahitaji kuwa na hivyo vifaa. Sio bei ghali. Hiyo kamba ya katani nimenunua 500 duka la kawaida tu. Unaweza kununua kamba nyingine zaidi, yani inaitakao kufaa katika kazi kama hizi. Lakini kwa hiyo nimeipata kwa urahisi. Huo waya nilipewa tu, ilikuwa ni kipande kimebaki, na hiyo ni scrap wool nilipata karakana. Kama upo karibu na karakana, basi utaenda kuomba, lakini kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza, kama umeambiwa kanunue, basi nenda kanunue tu hizo scrap wood, na sio lazima hiyo upana uwe, inaweza ikawa nyembamba zaidi, ili mradi kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza, basi ufate maagizo. Na hivyo ndivyo vifaa ambavyo tunaenda kutumia kwa siku ya leo. Ehe. Kama unavyoona hapo nimeshaelezea bei za hizo vifaa. Hilo brush ni 1,000 nimesema, na hiyo rangi nimesema nimenunua kwa shilingi 6,000. Inategemea na sehemu utakayonunua, inaweza kupungua au ikazidi, lakini haitakuwa kubwa zaidi ya hapo. Kwa ni affordable. Yes, affordable, na sio kama unatumia mara moja. Unaweza ukatumia kwa mara moja kutegemea na ukubwa wa kazi, lakini kwa sisi kazi tunazozifanya ndogo ndogo utatumia mara nyingi sana. Yes, kwa ni vitu vya kukaa muda mrefu. Unaweza ukafanya hata repair katika furniture zako, hiyo rangi ukapaka katika furniture, ukapaka vitu ukafanyia craft mbalimbali. He, tenda kuonyesha demonstration kadri Roho Mtakatifu anavyotuongoza. It is very simple, kila mtu anaweza akafanya, ukapata kifaa chako kizuri kisichokuwa na shida yoyote. Kiangalia hivyo vifaa vyote, hiyo mbao haina shida, hiyo rangi ni kupaka tu hapo juu, unabadilisha muonekano, inakuwa kitu kizuri. He, ni design nzuri. He, ni design nzuri, na Mungu akusaidie uweze kukamilisha. Kwa hiyo nilikata huo waya nikaukunja hivyo, nikaacha row moja. Ukiangalia hapo kuna row moja nimeacha huko kwa mbele na huko kwa nyuma, kwa pembeni huko kuna row moja nimeacha. He, na kama unavyoona huo waya unaweza ukapinda pinda. Sasa lengo tunataka space hapo katikati, na ndio maana tunatakiwa tuunyoshe vizuri, yani ikae ilingane. He, kwenye kufanyia kazi inaweza ikajipinda ikakaa hivi, lakini utakuwa una extend hivyo, kama hivyo una extend, unakaa vizuri kabisa. He, unakaa vizuri. Hiyo material yake kama unavyoona inajipinda pinda. Kwa hiyo utakuwa na extend hivyo, unakaa vizuri. Kama kwa mfano hapo tumepata stable kabisa, tunaweza tukaanza kufanyia kazi. Haleluya. Baada ya kuweka hiyo mbao katikati na kuweka waya vizuri, kinachofuata ni kufunga kamba pembeni. Tunatumia hiyo kamba hapo, tutafunga kadri Roho Mtakatifu anavyotuongoza hapo, na sio kazi ngumu. Haleluya. Tutapitisha juu ya mbao. Yes, kwa mbao, kwenye mbao hiyo mbao ni nene kwa chini kama unavyoona. Kwa tutapitisha hapo juu hivyo vitundu, baada ya mbao inapoishia tunapitisha kwa juu. Tunafunga fundo ambalo halitaweza kupenya, yani
ukifunga fundo dogo kama unavyoona hapo kuna vitundu, wavu na vitundu. Kwa kwenye kubeba sasa kitu kizito inaweza ikapenya ikavuka hivi kakatika. Kwa hiyo utafunga, kwa mfano mimi hapa nilikuwa ninafunga mara nne. Yes. Unafunga linatokea fundo kubwa ambalo hata ukibebaje ukivutaje haliwezi ikapenya. Ehe. Kwa hiyo lengo ndio hilo, ili isipenye tupate kama holder, yani cha kushikia, ni kama unavyobeba tray kuna kwaga na mishikio pembeni. Sasa ndio hivyo tunatengeneza kitu kama hicho ambacho hizo kamba ndo zinakuwa mishikio. Ni design tu, nimependa kutumia kamba za zipo kamba za aina nyingi sana, ni wewe mwenyewe unataka kutumia kamba ya aina gani. He, lakini kwa mimi ambao nitaka nifanye demonstration kadri Roho Mtakatifu anavyoniongoza, nilipata kwa rahisi kamba hiyo hapo. Kwa zipo kamba nyingi, unaweza kutumia zozote zile ambazo unaona zitakaa vizuri kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Na zingine unakuta ni nene sana. Yes, ni nene. Kwa hiyo kifunga fundo moja tu inatosha. Kwa hiyo kama utaongozwa kutumia hizo, hapo sasa ni juu yako na vile Roho Mtakatifu alivyokupa maagizo. Lakini hapa nakuonyesha tu demonstration. Nimeshafunga hapo kamba mara mbili, tunakuwa inaruka, yani unaruka kama tundu moja au tundu mbili, inategemea sasa na ukubwa wa hiyo kamba. Kwa mfano hapa niliruka tundu mbili, baada ya cha kwanza hii inayofuata ya juu nikaruka tundu moja huko pembeni kwenye hivyo vitundu tunapofungia vifundo. Haleluya. Na kama unavyoona hapo, unapofunga huo wavu kama unakuwa unarudi ndani hivi, kwa hiyo utakuwa unaweka sawa. Yes, unaweka sawa, kisha unapunguza hiyo mikia ya kamba ili ziweze kulingana. Haleluya. Ili ziweze kulingana. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa kulinganisha pande zote mbili. Haleluya. Kwamba kamba za upande wa huku zilingane na za upande wa huku. Ehe, hizo kamba kama nilivyosema, Roho Mtakatifu itaka zitumike kama kishikio. Hey, unapotaka kubeba kuhamisha hiyo tray hiyo, yani iko kifaa hapo ambacho tunatengeneza ambao ndo imekaa mithili ya tray, tutatumia hizo kamba kama kishikio huko pembeni, sehemu itakuwa kama sehemu ya kubebea. Haleluya. Kwa hiyo vifundo vyako viwe vinene. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni kamba nne pande zote. Yes, kamba nne pande zote. Haleluya, zimelingana. Kwa hiyo kuanzia mwanzo ambao kwa chini pale mpaka huku juu ni kamba nne. Sasa inategemea na urefu wa waya wako. Hii nimekuonyesha sample, sio kwamba utengeneze size. Kama unaweza kutengeneza size kubwa zaidi au ndogo, inategemea unataka utumie kwa matumizi gani. Haleluya. Ehe. Kwa mimi matumizi yangu kadri Roho Mtakatifu alivyokuwa ananiongoza, hiyo size inatosha. Ehe, kwa unaweza kutengeneza kubwa zaidi ya hapo. Sio mbaya. Kwa hiyo hapo imekamilika. Sasa kinachofuata, kama unaviona hiyo mbao, unaweza ukaacha mbao kama ilivyo, ukaipiga msasa tu mbao ikakaa vizuri, au ukafanya kama mimi ninavyofanya. Unaona hata ukiweka hivyo inaonekana vizuri. Ehe, unaweza ukatumia kama ilivyo hivyo, lakini kwa kuwa Roho Mtakatifu alitaka tuonyeshe zaidi, unaweza ukafanya nini ukapendezesha iki kifaa chako, hii holder yako ikakaa vizuri, basi ndiko tunaenda kufanya sasa hivi. Ehe, lakini unaweza ukaishia hapo hapo bila kuendelea hatua hizo za mbele, kama una mbao nzuri imekaa vizuri. Ehe, wewe mwenyewe unavyoweza. Kwa hiyo mimi niliongozwa kupaka rangi, nikatumia hiyo rangi. Kwa hiyo nikapaka rangi kwenye waya na kwenye mbao, kwa sababu mbao kama unavyoona it was a scrap wood, afu ilikuwa kama imechorwa chorezo alama alama, yani kama imefuba. Sasa nilikuwa nataka niibadilishe muonekano, kwa hiyo nikasukumwa kutumia hiyo rangi. Kwa hiyo kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza utapaka rangi. Kama utakitoa iko kibao kwanza ukipake pembeni, kisha ndio ukirudishe, ni wewe mwenyewe. Lakini kusudi ilikuwa ni kupaka rangi hapo juu haswa. Haswa hapo juu ambapo ni pa kuwekea vitu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa inaendelea.
Hapo utasubiri kauke, na hivyo ndivyo kamba zinatumika. Kuhamishia, unakuwa umeweka vitu vyako, unabeba kama hivyo. Unabeba kama hivyo. Kwa hapo utasubiri ikauke, kisha itaanza kufanya kazi. Huu ndio utakuwa ni muonekano. Yes, utakuwa muonekano. Sasa hii unatumia kama book holder. Yes, unatumia kama book holder. Unatumia kama tray ya kuwekea glasses, unataka kuwasevia kama ni wageni au ni nyumbani kwako kuna watumishi wamekuja ndugu katika Kristo, unaweka kama ni glass hapo, kama ni uma na sahani, vyovyote vile utakavyowezesha. Kama hivyo utaweka hayo matunda hivyo kuweka kupendezesha, unaweka mezani matunda tupu au unaweka kama hivyo groceries zako, mboga za majani, ni inakuwa na matumizi mbalimbali. Sasa Roho Mtakatifu ametufundisha hivi kwa sababu nyingi zinakuwa zina alama ya miungu, nakuta zinazotoka zimetengenezwa huko zina alama ya miungu. Kwa hiyo nakuta mwisho wa siku inakuwa ni tanzi kwetu, na ndio maana tukafundishwa haya. Kwa hiyo ni hayo kwa siku ya leo. Mwanadamu, kipi kinachotufanya tujione bora kuliko wengine? Uongo umekuwa mwingi na kuwapeleka wengi motoni. Wengi wanashuka kuzimu kwa tamaa. Bwana Yesu Kristo amesisitiza katika maandiko matakatifu kuwa mambo kama haya ni ya kuyakimbia. Bwana Yesu Kristo anasema na taifa takatifu, tufanye bidii kupeleka injili wala tusilale. Tusisite kuvuka mipaka ili kuwafikia watu ibilisi asije akawawahi. Tushirikiane kwa upendo tunapoeneza injili. Tunapokuwa katika kueneza injili, ibilisi atajaribu kuweka vizuizi. Tuwe makini na macho yetu tunapoweka bidii katika kueneza injili, haswa mahali tunapofikia. Wana wa ibilisi wamejazana maeneo kama haya. Kama wewe unafanya kazi kama hii, sio mbaya, ila kuwa makini na mavazi unayoyavaa. Hebu tazama, kama unyakuo ukitokea katika muda na wakati kama huu, hawa watu wote wataachwa. Wanawake wamejistiri vizuri, lakini nguo zimejaa na miungu. Mashtaka yatawashikilia na kuwafanya wasinyakuliwe. Wanaume wamevaa kaptula. Huko mbele za Mungu ni sawa kuwa uchi. Hawa wanawake wote wataachwa kwa sababu ya kutokufunika mikono yao na shingo zao. Mbele za Mungu wako uchi.
Hakikisha mahali unapokaa kuna kusudi la Mungu. Bwana Yesu Kristo alikusudia kutawala mahali hapa kupitia nyumba hii. Huu ni mlango wa nyumba ninayokaa na ndipo mahali ambapo nilipokea uokovu wa kweli. Bwana Yesu Kristo aliokoa maisha yangu kupitia nyumba hii na ndipo hapa nikapata kukuzwa viwango vya rohoni hata kunena kwa lugha na maono yote napokea katika nyumba hii. Ni kusudi la Mungu kutawala mahali hapa kupitia nyumba hii. Hiyo K ni herufi inayomaanisha kutawala na namba 3 maana yake ni kusudi la Mungu. Haleluya.